Leo mnaenda wapi? Leo tunaenda beach. Anda beach buda na hii luku sinadhania mtu vanga bikini ama? Buda hakuna cha bikini, pesa ni yako tumia. Alafu Kenya Embassy na kwa gapi bro? Kenya Embassy na kwa gapi? Kenya Embassy siko Nairobi. Kenya Embassy. Siko Nairobi. Hapa Doha. Uzuri. Uko town. Town wapi? CBD. Kameramani uko ready? Kama kawaida tumekutana wa Kenya hapa. Hawa jamaa leo wako na shughuli, sijui wanaenda wapi. Kuna Wakenya wengi hapa. So kitu tutafanya, tutachukua kamera, tutachukua watu wawili watatu wajiintroduce, tukianza na bro, naitwa nani? King of Punchlines. King of Punchlines. Mariari hapa hivi. Mariari. Yo. Karibu bro kwa show. Tumekutafuta. Thank you. Mmenipata leo. Sawa sawa bro. Hebu tuambie jina lako ukweli. Wa Kimani. Kutoka mtaa gani? Kimani kutoka Nakuru. Yeah, that's my city. Nakuru county. Yeah. Unapiga asal gani huko bro? Ni sio county, ni city saa hii. Karibu. Unapiga shughuli gani huko Doha? Huko. Mimi msi wa mjei kama kawa. Simiti napelekea foreman zote. So unajua ku mix potion. Potion, eh. Hadi foundation mimi na kujengea hadi gorofa. Na wasiogopa kusema shughuli yao hapa Doha. Budo uko proud? I'm proud of my mjei. Hiyo ndo. Juu hiyo ndio kitu inanirisha. So that's it. Unaweza advise aje mavijana mtaani wenye wataki hiyo shughuli ya mjei? Mjei. So mimi na advise aje. Usichague kazi bana. Yenye imejipa, wewe piga hiyo kwanza. Ukingojea yenye unataka. Yeah, that's the word. Hiyo ndio unaweza wazi. Na wale wenye wako Doha. Wenye wako Doha. Mjikaze tu hivyo. Don't look back by the way. Be strong. Don't give up. That's it. Na Mungu mbele siku zote. Mungu leo, Mungu leo, Mungu kesho. Kesho, Mungu siku zote. Ndio? Eh. Sawa kabisa. Kuna Wakenya wengine hapa. Sijui kama ni kamera shy. Buda niko na kamera na iko, nikuje. Nikuje niwasalimie. Kuja. Yaani cameraman anasikia, yaani cameraman ashamulika. Sawa, ni aje bro? Poa sana. Naitwa nani? Naitwa Smith. Kutoka wapi mtaani? Nanyuki. Nanyuki. Upiga asal gani hapa Doha? Huku niko security. Security. Kama kawaida security wa baba wa Qatar. Kama kawaida. By the way Buda, unajua Kenya Embassy iko wapi? Kenya Embassy? Sawa. Did you know sahi shida yote ikatokea unafaa kuripoti kwa Kenya Embassy? Niko aware. But sijui kwenye iko. So unaweza taka wakreate awareness ya Kenya Embassy? Yeah, ni idea poa. Si ndio? Yeah. Sasa hebu acha message kwa watu wako mtaani na usalimie watu wako mtaani. Sina say man. Hutaki usalimie watu nyumbani. Watu wa nyumbani mmesalimiwa basi. Lakini mwasalimia. Wanyo wako Qatar. Nimewagotea. Na Mungu awalinde. Siku zote eh? Siku zote. Sawa, poa. Karibu bro. Macho ine ni aje? Waitwa nani? Naitwa Mike. Mike kutoka wapi bro? Kutoka Ronga. Watu wa Rongai. Buda umengara. Watu wa Rongai wanakujaga na vumbi. Wewe umengara. Ni God. Ni God. Sasa bro, unaweza acha, unaweza salimia watu mtaani? Yeah, na wagotea kila mtu mwenyanijua na kila mtu mwenye wa Kenya. Mwambia mtake care. Umwambie jina lako. Hata sisi huku kunoma. Mimi naitwa Mike. Yeah, naitwa Mike. That's nice. Na unapiga sol gani bro? Hata mimi security. That's nice. Na pia ulikuja na agent ama direct? Nakuja na agent. Agent gani bro? Hako hapo West End itwa, I think high class something, but agent named Clement. That's nice. Samaje ndugu yangu. Buda, kuna watu wamepiga luku hapa. Acha kwanza wajiintroduce pia, watuambie wanaitwa nani. Ni aje brother? Buda, luku imeweza? Unajua. 100 sure. 100 sure. Yeah. Buda, umevaa pesa ngapi? Tuanzie wapi chini? Tuanzie chini. Chini. Amna 1500. Si vangi pesa ya Kenya ama ya wapi? Ya Kenya. Okay. Amna sina. Hii 1600 ya Kenya. Hii 1400. Yaani already tushafika 13k eh? Ukikuja huku sasa. Ndo balaa ukikuja hapa. Mimi ni fashionea, mwenye anataka manguo, viatu anitafute. Uliona watu wa Dubai wanasema watu wa Katari ni luku tu awasave. Acha waambie wapi wakuje wajaribu. Sisi tunajiamini, kuna pesa za kusave. Ukipata tumia, na kuna lazima pia ujisort. Leo mnaenda wapi? Leo tunaenda beach.
Wanda beach buda na hii luku, sinadhani ya mtu vanga bikini ama? Buda, hakuna cha bikini, pesa ni yako tumia. Unatoka wapi mtaani? Mimi natoka Mombasa. Salimia watu wa Mombasa basi. Mombasa hii tuko pamoja. Mazee kujeni, mkipata opportunity kujeni, huku kuna kazi. Watu wasiwaambia kuna kazi, huku kuna kazi. Mkipata opportunity kujeni tuchape mboka. Si ndio? Alafu Kenya Embassy inakuwa wapi bro? Kenya Embassy inakuwa wapi? Kenya Embassy siko Nairobi. Kenya Embassy. Siko iko Nairobi. Hapa Doha. Hapa Doha. Iko town. Town wapi? Mushiri. CBD. Mushiri. Siku enjoy, siku ingizi. Niko serious. Siku ingizi bro. Kenya Embassy iko wapi hapa Doha? Mimi najua tu iko town. Alafu, are you aware that kama Mkenya ukiwa Doha, unafaa kuwa unajulikana uko Doha through Kenyan Embassy? Aje. Like sasa wakitaka Kenyan Embassy wakitaka kutrace wajue. Bro, umesema unaitwa? Juma. Juma, uko wapi saa hii, kwa kampuni gani, location gani, watakupata aje? Kenya Embassy mia tuendane na ayo. Awajui. Sijui, mimi nilikuja kivyangu na naenda kivyangu. But don't you think ni important wakae wakijua uko Doha? Kenya Embassy? Ada familia yangu ijuka niko huku, saa Kenya Embassy It's very important. So in short, Kenya Embassy inafaa kueducate wa Kenya the importance of embassy ya hapa hivi. Ni lazima, ni sawa. Kenya Embassy kama inatusaidia ni sawa, sijakataa. Kama inatusaidia ni sawa. Sawa sawa, hebu fanye hivi. Utuambie ulikuja na agency gani? Agency yangu. Agency yangu mwenye anaitaka nitafute. Sawa, si Mombasa leo na agency nyingine imeingiza watu bana, imeleta watu wanateseka hapa ndani, ukweli? Kila mtu na biashara zake. Huyo jamaa anafanya biashara yake anawaleta. Mwenye wanasema huyo ni best yangu namjua, but mimi kinyo naweza sema. But ni ukweli alileta wao si? Hiyo ni biashara yake, siwezi ingilia. Hiyo ni biashara yake, siwezi ingilia. But do you think ni fair kuleta wasi na wapati job? Si fair upande wa agent, si fair, lakini huwa ina depend. Sometimes agent anaweza kuambia kuna kazi, ukikuja huko hakuna. Si fair. But inabidi unatulia tu, unatafutua kazi. So inamaanisha akiwaleta Doha na waweka kwanza wangoje ndio na utafutia job. Kwani bro kunaendaje? Si I thought ni direct tu job. Ina depend. Agent ni agent. Ukishampatia Doha akikwambia kuna kazi, hakuna kazi huku. Kuna wenyewe unaambia wewe unakuja security na kumbe unakuja mjengo, huwezi kataa bude. Itabidi upige. Itabidi upige. But kuna agency wakora. Hiyo ni biashara yao, siwezi ingilia. Umeruka hiyo story sana. Umesema unajuana na wewe agency. Ni best yangu. Siwezi ingilia. Yaani kila mtu na biashara yake. Wewe agent analeta watu ni biashara yake. Wewe unapiga hivi video ni biashara yako. Hiyo ni yake mwenyewe, anajua venye anakula, venye anasaidia wasee, ni yeye mwenyewe. Hata mimi pia ukitaka maluku, siwezi ingilia luku ya mtu. So unauza luku Doha? Naweza luku Doha kila pale. Hebu apatie platform yako, apatie platform yako. Enda channel yangu inaitwa Prince Ochiku. Prince Ochiku TikTok kila pale, YouTube, Facebook utanipata. Sasa bro, nimeshukuru. Haina noma, one love, nasalimia kila mtu nyumbani. Mazee, mkipata opportunity kujeni tupige kazi. Na kama maybe unaweza taka kukuja huku na ujui, nitafute nitakupatia vichocho ama nikupatie agent mwenye pia anaweza kusaidia. Tusaidiane, opportunity ziko, ni wewe mwenyewe ujitolee tu kuja upige kazi. One love. Sasa shukrani. Guys, ndio wa Kenya kama kawaida, watatuambia wanatoka wapi mtaani na pia wajipige intro, si ndio? Tanzania side, si ndio? Ni aje brother? Fresh. Unaitwa nani? Naitwa Weila. Bani Weila. Pana Makaveli Weila. Kutoka wapi msee? Mtaani Kenya. Kenya Nairobi. Nairobi wapi? Nairobi mkubwa bro. Dandora. Watu wa Dandora, keep distance. Unajua ngoma ya keep distance. Wakadinali siku zote. Siku zote, Alafu mzee unapiga mboka gani huko? Huko vina piga tu mpoka yenye hiko tu unaenda nayo. Unaenda nalo, unaanguka nayo. Yote yenye nakaa unaenda nayo vile nafaa. Sawa, mko wengi huku, rada ni gani leo? Tukombokeless, kuna sherehe nafaa tuende bado tusikie vizuri. Unajua kisha deal na Wahindi. Lazima bado pia jipatie siku yako moja wasikie vizuri. Si ndio? Siku zote. Alafu kuna jamaa wanaulizana hapa hivi. Ni Mkenya ama Mfilipino? Mkenya ama Mfilipino? Eh. Demo Kenya tuwapata Kenya, Wafilipino ndo huku vi nao. Nao. Bro, unaitwa nani? Mimi ni 24 Samad the rapper mwenyewe. Si ndio? Hebu turushie mistari mbili. Sahi naijua. Nime always born ready bro. Niko msani. Born ready. Niko mpiga luku. Msanii bana. Msanii? Si chill. Tuanze kwanza. Mstari napanga. Okay, madam mimi nachafua. Unaitwa nani?
24 Samad. 24 ah tuambie jina mtaani bro. 24 Samad. Okay, Samad. Samad. Sasa unapiga mboka gani huko? Mimi ni mtu hapa na pale tu. Mboka tu zinapatikana mob tu na chapa chapa tukisonga. Aje hizo ni mboka za Makemboi. Haina shida, bora life bro. Hapa ni kusaka. Si ndio? Kurenew after, yani ni revisa in short. Unakaa rada. Unakaa rada. Mwanaume ni kuchangamka. Sawa, na wewe bro unaitwa nani? Mimi naitwa Digaza. Kutoka wapi mtaa? 1960 Kayole. Kayole. Eh, pale kwa chief. Bali. Ama nyinyi watu huko mwisho. Portmore, hapo Portmore. Portmore. Watu wa Portmore ni ngori. Anyway, bro unapiga hustle gani? Mimi na kuanga electrician. Electrician? Kabisa. Ulikuja na agent? Eh, nilikuja na agent. Najitaje? Elmville agency. Elmville, anaitoka na juu mother. Anaitangwa Esther. Esther ni legit? Eh, anakuanga legit sana. Na location yake? Hapo hivyo Westlands. Eh. Sawa, alafu budo unajua Kenya Embassy iko wapi? Kenya Embassy. Iko hapa hivi, unaona hapa nini? Hapa Runda. Kenya Embassy hapa Doha. Hapa Doha. Imagine sijai now. Na do you know unafaa kuwa registered na wao? Ah, bado sijai digi. Sasa na bro ni aje brother? Ah, fit sana bro. Unaitwa nani? Naitwa John, tamkwenda Rudra. Sasa sawa, salimia watu mtaani. Manze yombo yangu LD. Eh. Eldoret Masi manze kimoja. Ngumi ni jamu. Sasa before watu waende, acha we. Before watu waende, hawa watu ni wengi sana. Before watu waende lazima watugote. Ni aje? Poa. Ni aje brother? Sijui nianze na warembo ama nianze na umsi. Bro unaitwa nani? Ah, Mapetko pale. All socials. My influencer lazima waanze na all socials kabisa. Karibu brother, unafanya hustle gani hapa Doha by the way? Mimi ni creator. Vitu hapa na pale, wasiendelee ku support hapo ma creator nini. Kuna pesa online. Tuma salamu mtaani kwanza. Mtaani. Okay, mimi nasalimia wale wote wananijua na wenye watawachi. Pia wale wanijui waendelee ku support hapo. Alafu unajoga Kenya Embassy na kwa gapi brother? Yeah. Iko pale Iko hizo side za Katara ndugu yangu. Iko hiyo side. Alkasa. From Alkasa you take Metrolink hadi Kenya Embassy. Alafu hiyo ndo ofisi ya kwanza unafaa kujua ukifika Katara. So do you mean ukifika Doha unafaa kwa kwanza kwa register na Kenya Embassy before anze mboka ama ukiomboka? Hapo sina idea lakini in case of emergency nini hiyo ni ofisi moja inaweza kusaidia big time. So do you think Kenya Embassy agent ama mtu anafaa create awareness? Yeah. Juu actually kuna wase wanakandamizo huko makadama manini. Siwezi mention wote. Mtu ana seek help lakini ajui channels za kufollow. Actually kuna rafiki yangu fulani alikuwa ananishow kuna msia amefungwa huku na ajui vile anaweza jitoa kwa ngori fulani. Of which angekuwa hiyo awareness ingekuwa angefollow the proper channels aweze kusaidika. So alafu the last question ni do you think pia hiyo Kenya Embassy wanafaa kukamu kwa makampuni wajue ile condition ya kazi yenye mnafanya ama vile mnakaa huko? Yeah, definitely. Juu kuna kampuni zinanyanyasa watu, mtu anaenda 3 months hajalipwa. So hizo ni vitu zinafaa kufuatiliwa. Wasifanye tu assumptions ati wasee wanaishi fiti. Kuna wasee wako kwa huko. Ebu uza zile social media platforms zako ulikuwa unasema. Instagram at Mapetko with a double T. YouTube Mapetko Kenya. Pia tuko na podcast, Hot and Juicy Podcast. That's what's up. Alafu leo mnaenda wapi, mko wengi? Leo ni Algaria Beach. Wasichana ni wengi kuliko wanaume bana. Sasa story ya wasichana inaingilia wapi? Last time walisema ni sausage party manze. So leo nataka kuambia tu, leo tuko fully loaded. Wasichana si wa mama. Mark me right. Si wa mama wananuka punda. Ile ilikuwa tu porojo. Anyway, clout inakubalika pia. Msa tunajua alikuwa anataka numbers. Na aligain kitu alipata. So tuachie hapo ama? Kweli. Sawa, shukran guys. Shukran.